mtume. Hivyo Roho anauliza. Wewe mzee mliwa Sayuni. Katika kanisa wapi? Katika kanisa lapi? Kuna watu wa mtume. Kuna mtume. Namna hivyo. Na kama laisha hakuna. Mnafaa kuchukua hatua ya kuomba. Kosa Bwana gana mtume. Hebu na waombaji. Namna hivyo. Na kama hakuna waombaji. Hebu kachukua hatua. Ya kuomba. Kosa Bwana gana. Waombaji. Amen. Amen. Lakini karama ya kufunzi. Hata watu wenye wajifanya kuna fundisho. Hiyo tu tunapokea. Nasema hata mimi nimekufunza. Hapa walimu wengi zaidi. Ni wengi. Hata mtu akifunza akielekea pande gani. Ni mwalimu tu. Amen. Amen. Lazima ukiwa mwalimu nao urudi uende katika kozi ya roho. Ndipo kwa wakati nafunza. Ufunze mambo ambayo yaliona na mwelekeo. Yukama ninaambia kulingana venye mtu Mungu asilaniko. Ndani ya imani. Wala kabisa yako. Hadi roho anaongelea. Mwana na watu, na wabaji, wapadisha kanisa, ifikie kiwango cha Yesu. Amen. Amen.